Watu 21 waumia vibaya siku ya leo baada ya matatu mbili kugongana ana kwa ana katika barabara ya Malindi Mombasa. Maafisa wa polisi wameweza kuwasaidia waliojeruhiwa na waliofariki kupelekwa katika maeneo ya kuhifadhi maiti. Wiki iliyopita zaidi ya watu 10 walifariki mita chache kutoka eneo hili la ajali. Katika hao majeruhi 21 kuna wale ambao wameumia wanne wana mivunjiko, na hao ndio ambao tunasema wako hali ya kwamba wamepata severe injuries. Hao wengine wote wako salama na mpaka saa hizi hakuna ambaye amepoteza maisha, ama katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha yake. Kila kitu iko sawa. Na habari ambazo tuko nazo, ajali hii ilikuwa imefanyika baina ya matatu mawili. Moja ilikuwa imetoka Malindi na nyingine ndio ilikuwa imetoka Mombasa inaelekea Malindi. Katika ile mazingira kwamba kulikuwa na mambo ya overtake, ndio pale zile matatu mbili zikawa zimekutana barabarani zikagongana. Kiangalia mahali ile ajali ilitokea ni pale pale ajali ya wiki iliyopita baina ya zile basi ambazo ziligongana ile area ya Kizingo. Kusema kweli ni jambo ambalo hata sisi kwa upande wetu hatulielewi, ila tungependa kuwasihi watu wahusika katika idara za mambo ya barabara, watu wa roads, waangalie zaidi kwa nini jambo hili linafanyika sehemu ile ile.